Dondoki bwana Lauzinho, tumeona kikosi kimetoka cha Azam FC na Dube ndani. Hii ina ujumbe gani? Ina maana Azam wanatuchezea kwamba wametoa ofa kwa mchezaji wao halafu bado anaendelea kuwatumikia, au iko vipi? Watazamaji wanataka kukuangalia na kusikia kuhusu kwako. Yani ni kweli leo kama kawaida Prince Fumile Dube aliandika barua Yanga wakaijibu, nani Azam wakaijibu wakaonyesha, lakini leo ile mkataba wa Dube kufanya termination mkataba wake interview yake ipo pale leo. Dube atakapo wakanda Young Africa goli hilo inakuwa tiketi yake moja kwa moja kwenda nani? Simba Sports Club. Simba washaika mzigo. Kwa hiyo leo kaambiwa bwana, ili ufanye termination tu uachane na wewe na mkataba wako. Leo kwenye kikosi upo Prince Fumile Dube. Watu wanajua tu kwamba Dube hayupo, lakini Dube ipo kama kawaida kwenye kikosi kama kawaida, anafanya mazoezi. Kwa hiyo Dube leo tiketi yake ni kwenda na Simba Sports Club. Kwenda Simba Sports Club ni kuwafunga Yanga goli moja leo. Kwa hiyo Fumile Dube akifunga goli moja tiketi Msimbazi pale. Kwa hiyo tunajua Prince Dube kwamba Simba wamepeleka ofa yao pale. Kwa hiyo pale Dube anacheza Azam kwa ajili ya nini? Kufunga Yanga au ndo vile tu kwa sababu ndo ameamua kumweka Dube leo? Yani leo kama Dube leo akicheza ni kwa ajili ya kuikanda nini Yanga Afrika. Nadhani alishaandika barua yake kwamba ataka kuondoka. Kwa hiyo kama Azam vile, yani Prince ametumwa kuwafunga Yanga tu peke yake. Yani kuwafunga Yanga japokuwa kipindi cha nyuma alikuwa anakanda Simba na Yanga pia alikuwa anakanda. Lakini sasa hivi Simba ashaweka dau lao. Watu washamalizana. Kwa hiyo yani hapa leo mechi ya leo yani hapo kwa Taifa. Yaani kwamba Prince Fumile Dube tiketi yake ya kwenda wapi Msimbazi ili wachane naye ni kuwakanda Yanga. Kwa lazima wafunge Simba kwanza. Yanga afunge Yanga kwanza. Yaani goli zaidi ya moja. Kwa hiyo leo Fumile Dube akipiga goli zaidi ya mbili tiketi yake ni Msimbazi pale tunawakuta kwa mnyama. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu na Prince Dube yupo ndani kama kawaida anatwanga. Wanaosema Dube atwange anatwanga kama kawaida, na leo atawapiga Yanga ili aweze kwenda wapi? Simba Sports Club. Kwa hata kama Azam asiposhinde, ili mradi tu Dube ashinde ili apate tiketi ya kwenda Simba. Yaani atupie tu, akishatupia tu Msimbazi. Kwa moja kati ya bonus yake ya kipengele kusaini pale fee ya kuingia Msimbazi, lazima kwanza wafunge. Tena watandike sio goli moja, goli hata tatu. Yaani watandike tu dakika mishahara apigwe za kutosha. Msimbazi tiketi yake ipo. Kipengele kipo kabisa katika mkataba. Sasa nikishaianza aje ifikisha mpaka mwisho umefika katikati. Yaani kifikisha mwisho kishaweka chuma mbili huko anamalizia saini anaenda zake. Kwa hiyo Lauzinho unataka uniambie kwamba Dube afunge Yanga ili mradi muondoe ile aibu ya kuto kufungwa na Dube mechi zote kila mkikutana naye, ili mambo yawe sawa kwa watani wasiweze kuongea. Sisi hakuna hicho cha watani, si sawa mambo kwa sasa. Sisi tunataka wakande tu Yanga. Yaani sisi tunataka wakande. Haya mambo sio kwa sawa, sisi kwenda wapi, sisi hatuataki. Yaani sisi tunataka wakande tu. Yeye anakande Vyura, akande Utopolo, akande minazi ya kijani, yeye akande tu. Nini ya madimbu ya kande tu, magimbi ya kande. Sisi hatuelewi. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba leo Prince Dube asiposhinda itakuwaje? Sisi tutamtia hata pilipili za pilipili manga kwenye miguu. Lazima wakande tu. Yani kama Mamelodi. Tunatafuta mbinu tu. Mbinu kama za Mamelodi zi. Tunamwambia bana Mamelodi, mbona wapi la charasha Prince Dube pale kishapa mifumo kama Chaluwile. Kama Temba Zwane. Kwa kiingia tunamkanda, afu siku ya Yanga tunatafuta jezi zetu za Mamelodi. Sisi tunavaa kama kawaida, tunatanga ndani mule. Tunapiga jezi zetu za blue, jezi zetu za atuvai njano. Njano atuvai. Na tunapiga nyeusi, tunapiga blue kama Mamelodi. Lakini tunaanza na leo Dube wakande Yanga, anakwenda Simba. Anakwenda Simba. Kama kawaida. Kama kawaida. Sikafanya fujo. Haina kupoa. Yaani leo sisi mapema tu. Tumaliza futari tu tunaenda kumfutari nani? Chura. Unajua Chura. Lauzinho aliweza kutoa ahadi kwamba leo Yanga akifungwa na Azam kwamba utatembeza ila mpaka wapi vile? Nakwambiaje? Mimi leo kwa sababu ni kwambie kudabi. Yanga akimfunga Azam unaeka hadi wewe. Ramadhani. Eka hadi. Yaani Yanga akimfunga Azam. Yaani waje kufuturu homu yani. Yaani mchana kutosha, futari za kutosha, waje wafuturu. Lakini unajua leo watafuta lazima amfutari nani? Amfutari nani? Amfutari Yanga. Lakini mimi leo akifungwa tu Azam, waje wafuturu kwangu. Yaani futari za kutosha, ni kesho atakula
Mandi nini kila kitu, lakini najua hiyo haiwezekani. Lakini mimi naikaadi. Lakini si unajua slogan ya rais wake yule engineer. Slogan gani? Ana slogan gani? Ana mbinu yule jamaa. Anajua sana yule. Hamna kitu chochote, si tunaenda tunaambia. Anaweza ka overtake. Mimi nakwambiaje clip sipo? Yanga leo akimfunga Azam. Waje wao mafuturu, alafu laga bubu mpaka kwa mbiku kula ucha chama zimvuti. Waje mashabiki wa Yanga. Lakini kwamba Yanga leo akimfunga Azam, waje kufuturu kwangu. Hayo ni maneno ya Lauzinho ambayo ameza. Najua hawezi. Hawezi kabisa. Yaani watapata watapatuka wamepata draw. Lakini kumfunga Azam mara mbili? Msimu mwaka jana wameshindwa kuweza sasa hivi. Sio. Bwana Lauzinho, shukrani. Shukrani mwanangu.